Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee viwanjani. Kama kawaida wengi wanaita Karanja David ama ukipenda KD. Naibu nahodha wa timu ya taifa ya Raga, wachezaji saba kila upande, Jeff Oluoch anatarajia kuwa Kenya itaandikisha matukio bora katika raundi ya jijini Malaga, Hispania ya msururu wa dunia itakayoandaliwa kuanzia tarehe 21 mwezi huu hadi tarehe 23. Kwingineko, kamati ya kitaifa ya michezo ya walemavu iliandaa zoezi la kuorodhesha wanariadha leo katika uwanja wa taifa wa Nyayo, huku zaidi ya wanariadha 200 wakishiriki. Oluoch ni miongoni mwa wachezaji 13 waliojumuishwa kwenye kikosi cha Shujaa kitakachosafiri nchini Hispania, huku Vincent Onyala akirejea baada ya kukosa kushiriki raundi mbili za Dubai. Shujaa imetengwa katika kundi D na itaanza kampeni yake dhidi ya Canada siku ya Ijumaa 21 mwezi huu, kisha ichuane na Wales. Aidha, Shujaa itatamatisha mechi za makundi na mchuano dhidi ya Ufaransa siku moja baadaye. Kwingineko, kamati ya kitaifa ya michezo ya walemavu iliandaa zoezi la kuorodhesha wanariadha leo katika uwanja wa taifa wa Nyayo, huku zaidi ya wanariadha 200 wakishiriki. Kamati hiyo ilitumia zoezi hilo kuashiria mwanzo wa mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola kesho katika uwanja wa Kasarani. Wanariadha watakaotamba watachaguliwa kushiriki mashindano mbalimbali ya kufuzu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola yatakayoandaliwa kuanzia sasa hadi mwezi Mei mwaka huu. Hatimaye, mchezaji wa timu ya taifa wanaume wa mpira wa wavu Simon Kipkorir Kosirai amejiunga na Al-Bitsam ya Saudi Arabia kwa msimu wa mwaka 2021 na 2022. Kipkorir amejiunga na timu hiyo ya Saudi Arabia kutoka mabingwa wa ligi kuu humu nchini GSU. Nahodha huyo wa GSU ndiye mchezaji wa vipunde kuanza kucheza voliboli ya kulipwa baada ya Michael Chemos anayechezea Maulid Tunisia, Enoch Mogeni anayechezea Smoha ya Misri, na mchezaji wa Grand Nancy Ufaransa Abdul Chirchir.